أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، إن شاء الله تعالى اليوم كشرحيشا كتاب ambao chenye kuitwa Safinatu Naja, yani jahazi la kuokoka, kwa sababu wanazuoni hasatan wa Hadhramaut kitabu kita safina huwa ni kitabu ambacho kwamba chenye faida tofauti tofauti, na kimeitwa Safinatu Naja kama kwamba himwokoa mtu ambaye kwamba mjinga katika ujinga, kumtoa katika ujinga, kumtia katika nini, katika jahazi ni kuokoka. Na kitabu hiki ni katika vitabu vya mwanzo kusomwa katika fiqh Shafi'i, na kutarifiana mahala kwenye kusomwa, kama mathalan sehemu za Hadhramaut na hapa kwetu, huwa ni kitabu cha pili chenye kusomwa katika nini, katika fiqh Shafi'i. Mwanzo anza na Risalatu Jami'a, kisha Safinatu An-Naja. Na kuna sehemu nyingine, hichi ni kitabu cha kwanza kusomwa kama Ethiopia, kitabu cha kwanza kusomwa katika fiqh Shafi'i nini, Safinatu An-Naja. Na kitabu hiki dutu lake ni ndogo, hajmu yake ni ndogo, size yake ni ndogo, lakini elimu yake ni kubwa. Mtu akisoma Safinatu An-Naja, mambo mengi ya tohara na swala atakuwa nini, ameyajua. Mwenye kitabu hiki huitwa Sheikh Salim bin Abdullah bin Saad bin Abdullah bin Sumer Al-Hadhrami Al-Shafi'i. Huyu ni mmoja katika wanazuoni wa Kishafi'i ambao kwamba amezaliwa kwa Hadhramaut na alisoma kwa babake ilmu na kwa mashekhe tofauti tofauti, na alisoma Qurani na kaijua uzuri Qurani, akani mwalimu wa Qurani, ndio akabandikwa jina la Muallim kama ada ya Hadhramaut. Na hapa kwetu mtu akisomesha Qurani huitwa Muallim, kama Muallim Uthman akisomesha sana Qurani huitwa nani, Muallim. Sheikh Salim alikuwa katika watu wema ambao kwamba saa yote humtaja Mwenyezi Mungu, mwingi wa kusoma Qurani, na amepokewa kwamba alikuwa akitufu al-Kaaba akihitimu Qurani katika tawafu. Sheikh Salim bin Abdullah ambaye kwamba mchungaji wa Safinatu An-Naja. Na kitabu hiki Safinatu An-Naja kina baraka sana, na watu wengi na wanazuoni wengi ambao kwamba wamekuwa na zuoni wamepitia huko katika nini, Safinatu An-Naja. Na uko muhimu wa Safinatu An-Naja, wanazuoni wengi wameshughulikia Safinatu An-Naja, wenye kusherehesha, wenye kutia taaliki, wenye kuifanya nadhmu na wenye kusherehesha zile nadhmu. Na sharhe mashuhuri sana ni sharhe mbili, ambapo kwamba moja itwa Kashifatu Saja ya Sheikh Nawawi Al-Jawi. Hii katika sharhe za Safinatu An-Naja kubwa, ambapo kwamba zina faida nyingi ndani yake. Na sharhi nyingine ambayo kwamba ni mashuhuri nayo ni hino Nailu Raja bi sharhi Safinatu An-Naja. Na mwenye kitabu hiki Nailu Raja ni yule mwenye kitabu cha Yakutun Nafis, mwenye alitunga Yakutun Nafis ndio alitunga sharhi ina nini, Nailu Raja. Ndio hata tuna ibara nyingine za hapa ziko katika nini, katika Yakutun Nafis. Na kuna sharhi nyingine imetoka sasa Hadhramaut iitwa Ghayatul Muna bi sharhi Safinati An-Naja, na ni sharhi kubwa ambao kwamba upatikana Hadhramaut. Na wako na zoni nyingine ambao kwamba utakusahilisha kuhifadhiwa Safinatu An-Naja, kwa sababu ni muhimu kuhifadhiwa, wakaifanya nadhmu, nadhmu tofauti tofauti. Mmoja katika waliofanya nadhmu ni Al-Habib Taha Al-Haddad, ametunga Subhatu Thamina katika nadhmu Safina, na kaja mwanachuoni mwingine akisherehesha, na vitabu vyote hivi viko tayeb. Inshallah utaanza kusoma kitabu hiki na kusherehesha, na inshallah kitapatikana manufaa katika kitabu hiki inshallah. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismi ni jar na majrur, sio na jar majrur, lazima iwe na kitu tashikana nacho, lazima patikane mutaallaq yake. Asahaba kwa mutaallaq hakuna, ndio wanazuoni kadiria. Anakadiria kwa mtu kwa ile na wanavyofanya yeye. Kama ukiwasoma utasema naanza kusoma kitabu hiki, ukiwasomesha naanza kusomesha kitabu hiki,
ukiwa wala naanza kula chakula hichi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa utakadir kwa ile jambo mko nini ulifanya. Wengine katika kukadir hukadir fi'li am kwamba naanza abdau bismillahir rahmanir rahim, naanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Sasa tutaangalia tutotia nini huko mbele. Bismillahi naanza kusharhesha kitabu hichi kwa sababu mimi nasharhesha nitakadiri nasharhesha ile ambayo mwenye kusoma atasema naanza kusoma kitabu hiki. Bismillahi naanza kusharhesha kitabu hichi ili hali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu. Arrahmani mwenye kurahimu wema na waovu hapo limwenguni. Mwenyezi Mungu hapo limwenguni usifiki kwa sifa Rahman kwamba mwema humruzuku na sio kwa mwema pia humruzuku. Tuna mtu kafiri jambazi mkubwa lakini Mwenyezi Mungu mnemeesha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu nani? Ana sifa ya Ar-Rahman. Aweza kusema Rahman mwenye kunemeesha neema kubwa kubwa. Ar-Rahimi mwenye kurahimu wema tupu kisho akhera. Siku akhera Mwenyezi Mungu atakuwa Rahim. Yana tawarahimu wema waovu wengi motoni. Na Bismillahirrahmanirrahim ina faida nyingi. Wazoni umetaja faida nyingi ya dini Bismillahirrahmanirrahim. Na kuna vitabu khasa ambako umetaja faida za Bismillahirrahmanirrahim na kusharhisha Bismillahirrahmanirrahim. Moja katika faida za Bismillahirrahmanirrahim wasema kwamba mtu akitaka kulala akasema Bismillahirrahmanirrahim mara 21 basi hakaribiwi na shetani. Yaani moja katika faida wanazoni umetaja mtu akitaka kulala akisema Bismillahirrahmanirrahim mara 21 basi shetani atakuwa mbali na yeye. Alhamdulillah. Kila jinsi ya sifa njema lillahi yastahiki Mwenyezi Mungu. Onya Mwenyezi Mungu. Rabbil alamin mlezi wa viumbe vyote. Mwenye kumiliki viumbe vyote, Bwana viumbe vyote. Wabihi na kwake yeye tu nastainu tutakusaidizi, tutakusaana. Hii ni uslubu al-hasr. Kwa asili yake nastainu bihi. Lakini jar majrua katanguliza ili fidishe nini? Kuthibiti kwamba peke yake tu tunataka nini usaidizi kama pale iyyaka na'budu, yani kwa wewe tu, wewe peke yako tu tutakuabudu. Kwa sababu leo angeakhirisha ingekuwa na'budu katukuabudu tu, haijulishi kama ni peke yako, lakini ile kuwa ni hasri imetangulizwa nini ile maf'ul. Nini katika mambo balagha inshallah itakuja baadaye. Wa bihi na kwa Mwenyezi Mungu tu nasta'inu tutaka usaidizi ala umuri dunia kwa mambo kilimwengu wa din na mambo ya nini ya kidini. Wa sallallahu na rehma za Mwenyezi Mungu wa sallam na amani ala sayyidina Muhammad zijo mwana wetu Muhammad khatamin nabiyin mwisho wa mitume. Wa alihi na ali zake wa sahbihi na masahaba zake ajma'in wote. Taban hapa leo mtu atashika kusharhesha kila kimoja kimoja basi darasa itakuwa ndefu. Takuja chaka katika vitabu vingine zitasharheshwa moja baada moja insha Allah taala. Na masahaba zake ambao kwamba bora wao ni wale 10 ambao kwamba shiro kwa pepo, ambao katika wao ni wale khulafaul arba'a sayyidina Abu Bakar, sayyidina Umar, sayyidina Ali, sayyidina Uthman. Na wanazoni katika kueleza masahaba ametunga vitabu vingi kueleza masahaba na alikuwa na hitimamu sana kueleza masahaba kwa sababu kupata zile hadithi. Ndio hata akasema mwisho wa sahaba ambao kabla kufa ni sahaba mwenye kuitwa Abu Tufail Amir ibn Wathila al-Laythi. Huyo ndio ni sahaba mwisho nini kufa. Wala haula. Taban alipoanza kutunga kitabu hichi akataka kutaka kujitakasisha na kuonesha kwamba hii kitabu hata nikitunga mimi si kwa nguvu zangu. Ni kitabu nakitunga lakini kukamilika kitabu hichi na kuleta manufaa kitabu hichi ni kwa nani? Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ndio akasema wala haula wala hapana jinsi ya hila ya kuepukia maasi wala kuwa la kuna jinsi ya nguvu ya kufanya toa illa billah isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu al-Ali al-Mtukufu al-Adhim mwenye utukufu. Maana Ali ni yule ambaye kwamba daraja yake ya juu na al-Adhim ambao kwa mwenye utukufu na nini na kibri. Na hino la hawla wa quwwata illa billah al-Adhim ni katika niradi ambazo kwamba ni muhimu
na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Miraji alipoomana na Ibrahim, na Ibrahim akamwambia waambie umati zako wakithirishe kusema la hawla quwwata billah, kwa sababu hii ni ghirasul janna, ile kupanda miti peponi. Ukule peponi ardhi yake ni nzuri, yatakupandwa miti. Sasa waambie umati zako wakithirishe kupanda miti. Kama napanda miti nini? Tutukua mbegu hapo peleke kule. Ni la hawla quwwata illa billah azim. Kila kisa la hawla quwwata billah, basi ukule wapanda panda miti. Na wanazuoni sema kwa mwenye kusema la hawla quwwata illa billah azim mara 100 kila siku, basi ufakiri humji. Mwenye kusema la hawla quwwata illa billah azim mara 100 kila siku, ufakiri utakuwa mbali na yeye. Faslun, hiki ni kipambanuzi. Yani baada ya kueleza bismillahi na hamdulillahi na salamu, sasa atoka aleta fasli kupambanua maneno yale kuingia maneno mengine. Na ada ya wanazuoni wa zamani hawa, wakitakutunga kitabu cha fiqhi, mwanzo hutanguliza na fusul za tauhid. Yani kabla ya kueleza fiqhi, hukueleza kidogo nini akida, kwa sababu akida ni muhimu sana. Kwa sababu wewe fiqhi watakujua swala, watakujua kufunga, tuwe swala mswalia nani, wamfungia nani. Sasa mjua mkombo ule mswalia na ule mbuko nani wamfungia. Ndio maana mara nyingi uleta nini fusul za tauhid. Ndio kama risalatu jamia mwanzo imeanza na tauhidi, safinatu najia tauhidi, safinatu sala tauhidi, durubahia kuna tauhidi, riyadul badia kuna tauhidi. Kwa tunafuta vingi vidogo vidogo mko mwanzo mwanzo na tauhid. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanul Islam ni 5, nguzo za Kiislamu ni 5. Shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa anna Muhammad, na hakika Muhammad Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ndo nini? Ndio nguzo ya kwanza katika nguzo 5 za Kiislamu. Na manake kwamba uitakidi kwa moyo, ukiri kwa moyo na ubaini kwa ulimi kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu mwenye kuabudiwa wengi, mwenye kuabudiwa miti, mwenye kuabudiwa mashetani, mwenye kuabudiwa nini, lakini mwenye kuabudiwa kwa haki hakuna isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu peke yake. Taban, na hii shahada ina mambo mengi, kuna sharti zake na mambo yake ambayo si mahali pake hapa. Sisi tutashiria sheria tu ili tupate kuingia katika nini, ile madhumuni ya kitabu ni fiqh. Wa anna Muhammad Rasulullah, hakika Muhammad tu Mwenyezi Mungu. Wa iqamu salati, na kusimamisha swala 5 kwa nyakati zake. Katika nguzo za Kiislamu, nguzo ya pili muhimu ni kusimamisha swala 5 katika nyakati zake. Wa itau zakati, na kutoa zaka kwa wale ambao kwamba yenye kuwapasa kutoa zaka. Wa sawmu ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa hajjul baiti, na kuhiji al-Kaaba man istataa ilayhi sabila, kwa ule awezaye kuendea njia yake. Ile ambayo kwamba ana uwezo wa kwenda kuhiji, basi kwake ni haji nini, ni wajib. Na uwezo kuna sampuli mbili, kuna uwezo wa kimali na uwezo wa kimwili. Naam, na itakuja mali pake inshallah kueleza zote hizi. Faslun, hiki ni kigawanyo. Tumetoka maneno hayo, tutaingia maneno mengine. Arkanul imani 6, nguzo za imani ni 6. Zile tutokazo kwa nguzo za dini za Uislamu. Sasa hizi nguzo za imani. Ya kwanza, antu'mina billahi, ni kuamini Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu yuko, yupatikana, naye ni mmoja katika dhati yake na katika sifa zake na katika vitendo vyake, hana mshirika katika uungu, naye astahiki kuabudiwa. Na ni wajib kwa Mwenyezi Mungu kila ukamilifu ambao kwa mwenye kuleiki kwa dhati yake, na ni muhali na haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu vitu vyote ambao kwa mwenye vipungufu. Sasa kwa ufupi, wewe utakuamini kwamba Mwenyezi Mungu kila sifa ukamilifu yastahiki, na kila sifa ya upungufu ni muhali kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa malaikatihi, na kuamini malaika wake. Kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini malaika wake, yani kukubali na kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana viumbe vya malaika
nao ni waja Mwenyezi Mungu ambao kwamba umetukuzwa, ni waja Mwenyezi Mungu ambao kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa wale mambo mimi aliwaamrisha. Na malaika wako wengi sana, lakini wale ambao kwamba lazima sisi tuwajue kitafsili ni kumi, ambao kwamba Jibril ni aminul wahi, na ni katika bora malaika. Bora malaika nani? Ni Jibril alayhis salam. Kisha kuna Mikail. Mikail huyu amewakilishwa kwa mvua. Kuna Israfil, yule ambao kwamba atapiga parapanda ile. Kuna Izrail ambao kwamba yule mwenye kutakabadhi roho za waja. Kuna Munkar na Nakir ambao kwamba atauliza maswali maiti katika kaburi. Kuna Raqib wa Atid ambao kwamba huandika mema na maovu ya mja. Kuna Ridwanun ambao kwamba ni khazinul janna. Ile khazina janna itwa nani? Ridwan. Kuna Malik ambao kwamba ni khazin an-nar. Hao ndo malaika ambao kwamba tutakana tuwajue kwa tafsiri. Ama idadi yao malaika nini, Mwenyezi Mungu ndo huwajua. Wa kutubihi, na kuamini vitabu Mwenyezi Mungu. Na kuamini vipi kwamba vitabu Mwenyezi Mungu ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya kale na kale, nao ni vitabu viko vingi. Lakini ambapo kwamba lazima tuvijue kwa tafsili vitabu vinne. Nao nini? Ni Torat ambapo kwamba ya Nabii Musa, Zabur Daud, Injili kwa Isa, na Al-Qur'an kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rusulihi, na kuamini mitume wake. Na mitume kuna anbiya na mursalin. Anbiya ni wale ambao kwamba nini, walipewa sharia tu lakini hawakuamrishwa kubalighisha. Mursalin ni wale ambao sharia na kuamrishwa wabalighishe. Na idadi ya rusul, wenye kusema ni 300, wenye kusema ni ngapi, si muhimu sana kujua idadi yao. Basi mkuamini tu kwa Mwenyezi Mungu ana mitume ambao kwamba idadi yao al-anbiya wa mursalin yeye ndo nini hujua zaidi. Lakini lazima tujue mitume 25 kitafsili. Nao ni maarufu kama wengine wenye kutaja kwa nyimbo watoto hifadhi. Nao ni hawa: Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shuaib, Musa, Harun, Walyasa, Dawud, Suleiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ando nini? Mitume ambao kwamba lazima Muislamu wajue kwa tafsiri. Taib, sasa kujua kwa tafsiri vipi? Wenye kusema kwamba lazima wajue kwa hifadhi, kwa hifadhi, ni wataje kama walivyokuja hivi. Wengine sema la, kuwa ni kukuwa ni lazima kukuwajua, ni maana lau utatajua mtume fulani usiwe usimpingi. Maana ukiambia Musa, ni mtume Musa. Sasa mtume Musa, si lazima uhifadhi kwa ile kwa taratibu, lakini leo utatajua yule mtume, utajua kwamba nini ni mtume, usimpinge. Na bora mitume ni wale ulul azm, wale ambao kwamba wenye subra na waliopata mashaka mengi zaidi. Hao ndio bora mitume, nao ni watano ambao kwamba wamekusanyika katika beti huu, unasema Muhammadun Ibrahimu Musa Kalimuhu fa Isa fa Nuhun hum ulul azmi fa'alami. Hao ndo nini? Mitume watano ambao kwamba nini? Ulul azmi. Muhammadun Ibrahimu Musa Kalimuhu fa Isa fa Nuhun hum ulul azmi fa'alami. Tayeb, na mitume kuna mambo wajibu kwa mitume lazima yajulikane. Nao ni sifa nne ambao kwamba nini? Za wajibu, kuwa ni wa kweli na kubalighisha yale mambo ambayo kwa nini waliamrisha walibalighishe. Na wewe na uaminifu, na wewe na uhodari, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamtumi mtume akawa ni mzuzu pite, wala hamtumi mtume ambaye kwa ni khain. Sasa lazima mtume awe nini, na sifa hizi nne. Na kinyume sifa hizi ni muhali kwa nani? Kwa mitume. Na kwa mrongo, kuwa hufita baadhi ya vitu, kuwa na khiana, kuwa ni pite, hizi ni sifa ambazo kwa nini hazitikani. Tayeb, na miongoni mwa mambo kwamba lazima tujue katika mitume ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu na ni Mkureshi
ambao kwamba rangi yake ni nyeupe, ambao kwamba imetanganyika na wekundu, naye ni mwisho wa mitume wote, naye amezaliwa Maka na akatumilizwa Maka, akagura kuna Madina na akafa Madina na akazikwa Madina. Mambo haya ni muhimu sana Muislamu ayajue. Na ni aibu kwa Muislamu kutojua mtume amezaliwa wapi, ametumilizwa wapi, amekufa wapi. Ni aibu mtu nini asijue hayo. Na katika mambo kwa lazima tuyajue kwamba sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imefuta sharia zote zilizotangulia, na itabakia mpaka siku ya kiyama sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha sharia zilizokuja, kuja sharia kisha baadaye kafutika, kafutwa sharia nyingine, haina zikija sharia zikifuta, lakini sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yenye ilifuta nini sharia zote za nyuma. Na katika mambo ambayo ni wajibu kujua ni kujua nasab ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima kwa umati Muhammad ajue nasab Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanazuoni wamefanya bidii katika kutunga shairi za kuhifadhi, ili mtu aweze kuhifadhi nini nasab ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukienda katika nini Nuru Dhalam sharh ya Aqidatul Awam, utaona kule kuna nadhmu nzuri ya kuhifadhi hawa babu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نوني محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن اللؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن الياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان. يعني بقى هابا ننصر مقبليني صحيح. أما كوي بليكم كنا بآدم نو كنا مشكلة. Hiyo ni upande wa nini? Wa babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mamake ni Amina bintu Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhra bin Kilab. Hapa ukutana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisoma na sabaka katika upande wa mama utaona mfikia Kilab. Na upande wa mama pia afikia nini? Kilab. Tayeb, na ni muhimu sana mtu kujua sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa na ihtimamu na kujua sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kudwa wetu. Ikisoko kujua sira yake utafuta vipi? Na hapa si mahali pake pa kurefusha ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugusie tu baadhi ya nini vitu ambavyo ni muhimu. Tayeb, na katika mambo muhimu kujua wake ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alio wake wangapi na alipokufa aliwata wake wangapi, na kujua tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tutapangia siku nyingine tuzeleze katika tauhid inshallah. Masala haya ni katika sira. Tayeb, wa bil yawm al akhir, na kuamini siku ya mwisho. Katika nguzo za imani ni kuamini siku ya mwisho. Na siku ya mwisho kutoka kufa mpaka zile zitakotoka siku ya kiyama. Ndio nini? Kuamini siku ya mwisho. Tayeb, kuamini nini? Kuamini kwamba nini? Siku ya mwisho kwamba ni kweli iko, na kuamini kila ambacho kwamba kitakupatikana siku ya mwisho, na kuulizwa maswali makaburini, kuna adhabu za kaburi, kuna neema za kaburi, kuna mizani siku ya kiyama, kuna sirati, kuna pepo, kuna moto. Lazima Muislamu aamini zote hizi, kama zote ni nini? Ni haki. Wa bil qadari, na kuamini qadari, khairihi khairi ya qadar wa sharna shari yake min Allah ta'ala, kwa batukana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na nao ni kwa hakuna kitu chochote ambao kwamba tapatikana isipokuwa kwa irada Mwenyezi Mungu na kadhaa Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa limekupata liko lazima likupate, na jambo likukose kwa lazima nini likukose. Tayeb, hizo ndo nini nguzo za imani. Faslun, hiki ni kigawanyo. Wa maana la ilaha illa Allah, na maana la ilaha illa Allah, la maabuda, hakuna mwenye kuabudiwa bihaqi, ni kwa haki. Ndio maana amesema haki kuondosha wenye kuabudiwa kwa batil. Sasa wenye kuabudiwa kwa batil kwa wengi, ndio maana akasema la maabuda bihaqi, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki fil wujud, katika ulimwengu illa Allah isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwenye kuabudiwa kwa haki hakuna isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini mwenye kuabudiwa, wenye kubudu pesa, wenye kubudu wanawake, wenye kubudu sampuli ya watu. Tutakoma hapa inshallah. Siku nyingine inshallah tutaingia katika fiqh. Tumemaliza masala tauhidi, sasa tutaingia masala nini? Ya fiqh inshallah. Wallahu a'lam.